the altar will tie them together. The God will tie them together. Ya madhabahu haya ya kanisa hii. Na mimi haki sijaona Mungu akinitendea vile amenifungua. Mimi hata sijahesabu hasara nikikaa kwa nyumba. Mimi nimetendewa pastor, wacha nikwambie. Waitwa nani? Catherine Wambura. Ka? Catherine Wambura. Karibu, nini imekuleta mama? Nimekuja kutoa sacrifice kwa sababu Mungu amenifonya kupitia TV. Ulipona kupitia TV? Nimepona kutoka TV. Ulikuwa na shida gani, ugonjwa gani? Mimi nimetendewa na Mungu mambo mengi. Mimi nilikuwa na sukari na pressure. Ulikuwa na sukari na pressure? Na vitonda vya tumbo. Na? Vitonda vya tumbo. Ukiwa Kirinyaga? Umesema unatoka Kirinyaga? Natoka Kirinyaga. Ukawa unaugua ukiwa huko? Nikaona TV. Alafu nikaona, nilifungulia tu nikaiona ukisema leo imeingia katika Kenya nzima. Sasa nikaamini. Siku ya kwanza. Sasa nikaamini. Wanangu nikakuja nikamwambia kumepatikana TV ya mtu anaitwa Sekeli, na nimeona miujiza ikitendeka. Na sasa mimi hivyo unamwambia mzee? Namwambia mzee. Naye akaangalia siku mbili, akanitolea sacrifice kwa simu, akanitolea mara mbili. Aliponitolea hata nikasahau nilikuwa na kunywa dawa. Ukasahau? Nikasahau nilikuwa na kunywa dawa. Alafu nilikuwa na, kuna mama hapa aliongea, akasema alikuwa na shida ya kujikuna sehemu yake ya siri. Na mimi nilikuwa na shida hiyo kama miaka mitatu. Yaani tulikuwa tumetengana, hata bibi bwanangu akatoka nchi ya ndoa mpaka akasaa mtoto. Ule mama akakuja akanitupia mtoto pale wa mwaka mmoja. Kwa sababu unaugua? Na sasa wezi kaa na wewe? Akakuja akatupa mtoto hapo jioni kitu saa mbili. Sasa alipotupa nikamwambia huyo mtoto hatutakimbizana, sasa tumemtafuta amekosa. Wacha Mungu anipe neema ya kukaa na huyo mtoto. Nimekaa naye mpaka saa hii niko naye na ninashukuru. Yule wewe, hizi vidonda vya kizazi vilipona? Mimi hata nilikumbuka baada ya siku nyinda ya sukari, sijikuni, naona naenda kwa choo natoka tu. Na nilikuwa nafikiria nitaenda kwa choo nikonjoe, nitaenda vipi? Nasikia hata uoga. Kwani ulikuwa ukienda kujua nini inafanyika? Naumwa, alafu natoka unga, yani najikuna mpaka natoka unga, naweza kushika kitu hivi. Hiyo unga. Hiyo pia imeisha? Ikaisha. Vidonda vya tumbo vikaisha. Vikaisha. Sukari ikaisha. Ikaisha. Pressure ikaisha. Ikaisha. Ninakupenda Bwana. Ninakupenda. Ninakupenda. Ninakupenda Yesu. Ninakupenda. Ninakupenda Bwana. Ninakupenda. Amen. Sasa nina muujiza mwingine. Mimi nilikuja huku, kuna kijana wa dadangu alikuja huku Mombasa, aliporudi akaenda asubuhi moja tukiamka tukakuta ameparalyze, mikono imekaa hivi. Alafu miguu imekujana, sasa hawezi enda, na amesoma, alikuwa shaitiwa kazi, ikawa ni kazi sasa. Akaenda hivi, tukaenda hospitali, tukafanya nini, tukausha shamba, tukausha maproti ndio apate uponyaji. Hakupata uponyaji. Sasa vile alisikia nilimwambia mambo ya hii madhabahu, chano imefika, nikampigia simu nikamwambia, Gisobi, ninakuomba hiyo chano ya inaitwa New Life ufungue na usisime siku ya leo na usisime. Hiyo ni lini? Nikamwambia. Oh, ulimwambia siku moja? Nikamwambia yule kijana, kuna chano inaitwa New Life.
nataka ufungulie TV na uzisime leo na usinipigie, nataka uangalie leo na kesho ndio uniambie, kwa sababu umedanganywa na wengi, tumedanganywa na watu wengi, waubiri wamekuja si waraumu, lakini hujapata uponyaji. Lakini nataka, naomba tu unisikize nini. Ai, akaangalia siku ya kwanza ya pili, akainua imani yake, akanipigia simu, akaniambia mbona mimi kutoka nizaliwe sijaona hivi, nimeona. Sasa nikamwambia sasa tutafanya hivi, ambia mamako atafute pesa, tutume sacrifice na tufunje madhabahu, ikiwa ni mtu apate kuonekana, ikiwa ni kupona upone. Sasa yule kijana akaniambia nataka kukutuma Mombasa. Ako na majani chai yake na kahawa, akatuma mamake akaenda akamtolea pesa, akanitumania, akaniambia nenda Mombasa. Nilikuja niliketi ile kiti ya mwisho pale. Nilifika saa 8. Hii si mara yako ya kwanza? Si mara ya kwanza, ni ya pili sasa. Nilikuja nikakaa pale, lakini nilikuja saa 8:00. Washirika hawa. Ah, sasa nilipoketi pale. Nikamwambia maji na kitambaa. Nikaenda nikamwambia anakaanga ndani ya mchanga hivi. Ehe, anipe mkono sana mimi. Sasa yule kijana si atoki kwa nyumba mpaka mpaka mamake alidharauliwa, akafukuzwa kanisa, akaambiwa ni yeye alienda kuchukulia bwanake uchawi amkroge, alafu ikarudia mtoto. Yaani ukienda bahari popote ndadangu yaongewa vibaya, yaani anaishi maisha ya kulia. Bwanake akatoka nyumbani kwa sababu hataki kumuosha yule kijana. Yule ndadangu ni analia kweli kwa sababu ndiye anamuosha yule kijana, ako na 31 years. Na ndadangu atamuosha, amfanye kila kitu. Bwana akamwacha sababu hataki. Akaenda sasa kwa sababu samba iliuzwa nusu, tuliuza nusu samba, alafu tukauza maproti. Yule bwana akaenda. Lakini sasa hiyo siku asubuhi yenyewe, sasa kijana akiangalia pale mlangoni, kwa sababu mamake afungi mlango, akaona fuko mkubwa, na yule atoki nje, ataki kuona mwangaza. Lakini siku hiyo alitoka anataka kuingia kwa nyumba, sasa kuko na pahali kama pale kwa kurukia ndiye aingie kwa nyumba. Anajaribu sasa kung'ang'ana, yani ametoka amemzee mpaka amebadilika rangi, amekuwa brown yule fuko. Akamuita mamake, sasa ajui kuongea kwa sababu hata midomo iligeuswa na pepo. Sasa alipo mamake alipokuja, akasukua ile maji akampiga naye mara tatu, akampiga yule fuko, akaanguka akaangalia na juu hivi, akarusha akamrushia kitambaa akamfunika, yani alikufa akiwa amelala hivi. Mtuwape Yesu makofi mazuri. Alikufa akiwa amelala hivi? Amelala hivi. Alafu jioni mzee mwingine neighbor hapo akakunja, akamuita akiwa ndani, akamuita Kisobi. Anamuita yule kijana. Kwani kuna nini? Akamwambia, kwani kuna nini? Wewe unaona kuna nini? Basi akamwambia, mimi nakwambia katika jina la Yesu, ikiwa hii mpango wote ni wewe umeniumiza hii miaka yote, na hiyo hii ulemavu ukurundie wewe. Yule mzee akastuka, akarudi kwake mbio, akaenda akalala. Yaani hiyo hata tutakangi kuongea kwa sababu naogopesa. Tuongee tu sababu sisi wengine tulikuwa na makasoro yetu. Yule mzee vile alilala hakuamka. Alienda. Alienda kabisa. Alikufa. Sema yes, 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 yes. Mbeasu makofi ba. Wachawi wafe. Akija kama fuko, kama panya, mbwa, kuku, sinja kula.
Kitambo tumalize hii wiki ya kuvunja madhabahu, itaenda na wengine, itaenda na ameenda. Ameenda. Sasa naye kijana akiamka asubuhi, yani bila alisikia ile sauti, alijua, yani akujua dakika hiyo ati yule mzee alimuita jioni ameenda. Kuamka asubuhi, hata alikuwa ameniambia mimi usiende kunitolea ushuhuda. Nataka nije mimi basi mimi nijotolee ushuhuda. Akiamka asubuhi, akistukia ati akaona ametoka chini, miguu imelala vizuri, mikono iko sawa. Sema Jesus! Kijana ni mzima. Ni mzima anakuja. Anakuja? Yeah. Anakuja lini? Anataka kubeba na hiyo na huyo kasini yangu amlete hapa akikuja kusukua batraisha sangamwe. Siku gani? Ana ameniambia anajipanga anakuja, lakini ana apitizi wiki mbili anakuja. Mchawi afe fafe fifo. Mwangalie njiani yako, mwambie nimekuja kuvunja madhabahu, mimi nimekuja kuvunja, ninaenda na mtu, ninaenda na mtu. Uko na nyingine tena? Kwani huko Kirinyaga kumefanyika? Mimi nimetendewa pastor, wacha nikwambie. Hii madhabahu imefanya mimi hata siendi kanisani. Nitengeneza kanisa yangu nyumbani. Naamka usiku nafanya kila kitu. Mimi naketi kwa sababu yani nimeona hata kutoka nisaliwe mimi haki sijaona Mungu akinitendea vile amenifungua. Mimi hata sijahesabu hasara nikikaa kwa nyumba niangalie ichano kwa sababu imeniokoa na imenitendea. Nini nyingine imefanyika? Sasa kitu ya kuogofia ni yule sasa yule mamake mtoto. Alikunja sasa bila nilitoa sacrifice akatokwa na wasimu. Sasa alipotokwa na wasimu bwanangu akashikwa na uoga hata wa kutoka. Yaani kama vile mtu mwanamume anatokanga akitoka kazi anaenda kutembea nje bwanangu atoki. Basi mpango wa kanda ameshikwa na wasimu. Anakaa kwa nyumba anaangalia TV tu. Yaani sijui ilitendeka nini. Yaani anakaa kwa familia yake kabisa. Hiyo mambo yote ya mipango ya kando aliacha kabisa na akawa mtulivu. Hataki kujali. Mimi sikuwa naona kama bwanangu. Hata nilikuwa nataka nije. Siku hiyo nilikuja hapa, nilikuwa nataka uniangalie uniambie kama huyo ni bwanangu kama si bwanangu. Lakini saa hii mimi nashukuru Mungu. Ni bwanako sasa. Mimi nimeshukuru Mungu kwa sababu amebandika, yani mimi nimeona kama niliolewa jana. Nimeona kama